Mbe, una akili kweli? Nakuuliza una akili? Ndio nazo. Hili ndio kipochi, hili beseni, hili bakuli. Mfuniko. Pala, unajimelevo. Hili baki ndio nakufundisha kunijimimi ujole, sindia? Kaya wewe, chakwalibu wewe. Sasa, uyanekimu ugele ulu, manake nini? Kwanini manifuniko? Mfuniko, kwanini mekwekea chini, siwonge kuta chini kulalamika. Ile mali ulishindwa kuweka kwenye hata kwenye bakuli? Mfungwa? Kuweka kwenye bakuli kwa kwenye sahani bora nini? Kwa babako namwekaga kama ndio. Nafunike kwenye hotpot. Nisikilize, uwe wazo na uishi kunipa ugali. Wewe, nakupiga na ugali wewe. Wewe kia ili mimi nisioe umu kwenye kitu. Sasa yani, ili umu. Sikilize, nitakuwa aibu. Ndiwe mwazo na wisho weka ugali kama hivu. Na tutakuwa siri ugali wenyewe. Kama huli toko umeshiba. Kama unakula. Uwe ugali nani? Basi acha. Ondoka ni mtupe gano. Ondoka. Ndiyo na ondoka. Ondoka. Mbabu. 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 Foko. Mbabu. Mbabu. Foko. Mbabu. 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 Kwa nini namuona nidhamu? Wakati anaendelea kuongea, akiokea nyuma, anamuona ngiri mimeno kenu. Mfalme Simba, yeye atuambia wanyama, kwa nini hamheshimiani? Kwa nini mwenyewe mnakuwa hamuna hampendani kwa mwenye hampendani? Akiokea nyuma anamkuta ngiri mimeno kenu. Akiwaambia nyinyi watoto na wakubwa, hamuna heshima. Akiokea nyuma anamuona ngiri mimeno kenu. Yangu na kufundishaje? Kabla ujasa ujaulisa. Umemaliza? Eh? Kita yupo. Umemaliza? Hadi chuo kikuu. Kicho kulesa? Kite. Kite iko hapa. Kite! Kite mimi! Kite mimi anaipenda! Kite mimi! Mimi kite nina malengo naye! Kicho kwangu mimi, kite kwangu mimi, kapa kaoza nyanya nyanya! Anyway. Laiki wewe ungekuwa unampenda dadangu na kitu anakupenda wewe, basi ungemtolea barua mkaondoka nyote. Upo. Ila wewe umpendi. Funguka mama. Mimi sio kwenye wazo. Mimi sina cha kufunguka. Ila wewe na kitu kusababisha nikatangwa nipige pale mchana. Sasa kama kakupiga, kama kakupiga kakuhukumu. Ina maana kaka kuhukumu, si bora kumaliza tu. Ufanye kweli. Ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya dadangu. Upo. Unalinga. Unalinga au nani? Miji neno kama ngiri. Upo upo. Toka. Na ukiendelea kuongea sana kaka kitoko kwa ndani atakuchoma matenge. Toka. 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 Kwanza mjumbanye mbovu. Kwanza nyamuri, nyamuri mpaka wateja walete kuku. Unalala kwenye mbavu za mbwa. Kwambia mke wangu, mchungwa unaweza kuwa mmoja, lakini machungwa mengine yakawa matamu na mengine yakawa matamu. Mtoto wenu mmemfundisha hivi ili asikwe?
Dada ni wewe shemeji. Mimi ni kweli ndo mwanamume mnapomfunisha. Kafanyaje? Kafanyaje? Ina wewe ndo mnapomfunisha. Hivi ina wewe ndo mnapomfunisha, si ndio? Kafanyaje? Amujui. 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 Bila nini ukumtuma rafiki? Hivi mimi wa kuniwekea ugali kwenye kilo? Mimi mwenye simu yake mimi. Ugali anifunika kwenye kilo. Hivi wewe shemeji. Dada yangu alisha kufunikia kwenye kinu ugali. Au wewe mwanao kasha kuwekea ugali kwenye kinu. Yani alifunikia kwenye kinu. Kweli jamani. Kwa vile mnanichukulia mlevi, sina haki. Mnaionaje jamani? Jamani sinaongea nini? Kwa hiyo alivyokuwekea ugali kwenye nani kwenye kinu ulifanyaje? Ugali imetupa mali. Mimi ndo ugali ufunika kwenye kinu. Sio tu umetupa chakula. Mimi mjombake, mjombake, afu wewe dada, wewe. Bwana usikume mke wangu. Wewe kambi, mbona una matatizo lakini? Wewe matatizo kweli, na nyani mna matatizo. Nyinyi acheni bifu zenu hizo. Acheni, huyo maneno kwanza iko wapi? Yuko wapi? Mwache bwana mtoto kapumzika huko. Kupumzika anapumzika yeye. Kupumzika tunapumzika sisi bwana. Wote ni mapisa yetu. Sasa lakini nasema hivi, hiyo sio tabia nzuri, sio tabia njema. Atakuja kuolewa, atakuja kuachika milini kwa mtindo wenu. Acheni mambo yenu, mazingua kweli yani. Mbavu. Mbavu zetu sisi? Ah, mimi ndio bwana. Wewe mmafundishi ndio wewe ndio. Wewe mimi na kula. Yeye mimi na miakili nyinyi. Amjui tu, na miakili kibango sina nini. Na mtabaki hivyo hivyo. Yaani wewe dada ila kutegemea una wewe sisi ni ndugu yako. Ya maisha tu. Takaka ni maisha. Lakini mbaki dawa. Nimeshakwambia kambi. Pombe hizi zinazosababisha hayo yanatukana. Mbona akiwa mzima hatukani? Mimi naomba tumsamee tu. Mimi nakataa swala la pombe. Yule na akili zake, kwa sababu kama ulevi ndio ungemfanya aseme yale, mimi nataka siku moja akilewa aende kwa mzee Msisili au aende kwa Korongo akalale kule. Afikirie ndio nyumbani kwao. Lakini kila siku akilewa anaongoza mpaka hapa anafika. Ule sio ulevi yule makusudi. Yale makusudi. Haya hebu mwite mwanao. Kidawa. Kidawa. Wakidae. Dawa. Sasa kaka. Uwe kidawa. Ujue nimekuita hapa mwanangu. Mimi na mama yako tulikaa hapa tukaandaa shughuli. Wamekuja masomo hapa. Wamekuja hapa manyakanga. Unaona? Makungu wamekuja hapa kwa ajili ya kukaa na wewe kukuelezea mambo. Sasa wewe unashangaa, mbona unaonekana kama ndio umekuwa katika silipendi kutaja ile jina, mbona kwa kama msungo? Ah, mjomba wako umemwekea chakula wapi? Kwani baba anasema hivyo kwanza? Ndio nakuuliza, kwani mjomba wako chakula umemwekeaje jana? Nimemwekea kwenye sahani. Alafu? Nimemwekea kwenye sahani, nikafunikia na kinu. Umeweka ndani ya kinu? Eh, ni kwa baba mama alinipa chakula nikafunikia mjomba. Nimetafuta ndani bakuli nilikosa, afu nikafikiria kwamba ndani kwake kuna panya. Bwana chukua kinu niweke sahani chini funike na kinu, ili panya hata ashindwe kusukumiza kama. Kisa cha kufanya hiyo kusudi panya asifungue. Eh, ndani kwake kuna panya mimi. Ah. Hapo sasa nimekuelewa. Maana kida? Hapa akili yangu ienda mbali sana. Ah, nenda. Kabla nimekosea? Ah, ukosea mwanangu. Baba huyu. Nimehifadhi. Umehifadhi. Ah, haya. Basi dawa. Napenda. Hivi hiki alichokifanya kidao ni kwamba sio kosa. Basi anazuia panya asinani asifunue chakula. Sio kweli. Kambi hata kama ni mlevi, haistahili kidao kumwekea ugali kwenye kinu kwa sababu ujue kidao kambi ni mjomba wake. Kwa nini namfunikia chakula kwenye kinu? Eh? Ina maana vyombo vilikwisha humo ndani mpaka kachukua kinu kumfunikia? Kaogopa panya angefungua. Kwa nini asichukue ndoo? Eh? Kwa nini asichukue ndoo? Wewe unaona?
kwa sababu kidawa mimi ile nilifanya naliona kwamba ni kosa vile vile. Haiwezekani kidawa akiwa anafanya kosa basi yeye asisemwe. Eh? Alichokifanya sio vizuri. Yaani wewe unamkubalia tu kwamba huku sio kosa, sio kosa. Vile unajua kidawa analibikiwa. Haya, nikuulize. Kosa alilofanya kidawa la kuchukua kinu kufunika chakula na kosa alofanya kaka yako la kutuita sipu mbavu. Lipi kubwa? Basi dawa. Lakini hile nilisha kwa vetangu awali. Kwamba tumsamee tu. Kwa sababu, mi naona kambi kwa sababu tu ya pombe. Mbona anapokuwa ajani wa kambi huwa atukani? Mbona anakuwa mstaarabu tu? Pombe tu ndo zinamfanya hivyo. Mimi siku moja nataka kambi, asirudi hapa nyumbani, ende nyumbani kwa mzee Korongo au kwa mzee Msisili akalale kule afikirie ndo nyumbani kwake. Pale ndo nitajua kaleo. Lakini alimuradi anachanja mboga huko mpaka hapa anafika na akili zake. Anaofanya makusudi. Basi baba kidawa. Mimi sina la kusema. Hata mimi kila ninachokisema kwako. Wewe yani hauko kabisa pamoja na mimi. Kwa hiyo mimi nakuonea. Mimi nakuonea. Si kama labda unanionea. Umeona? Sababu kila ninachokwambia, lakini hivyo unalalamika maana yake sawa sawa hata wewe nakuonea. Mimi nakuonea. Kwa sababu kama kidawa. Ah, mimi sina kuonea. Sawa. Si kama nasema labda unanionea. Ah basi. Mimi sio kama labda nasema unanionea. Kambi alipokuwa ametukana na nilikwambia kwamba tumsamee mikombe tu. Lakini kidawa kama alimfunikia mjomba wake. Tusimsamee. Ah, si kama labda tusimsamee. Nitakuwa naye tumkanye. Ikiwa ni kidawa nini? Mbona kambi hajakanywa? Kakanywa kambi hapa. Kakanywa kambi? Alafu nikwambie kitu kimoja. Inaonekana kama vile huyu kidawa hatukumpata wote mimi na wewe. Sasa hebu niambie huyu kidawa mamake nani? Labda pengine wewe si mamake. Mimi najua. Kwani unajua kama mimi ndio mamake kidawa? Ina maana kidawa akifanya kosa mimi nisimseme. Si ndio? Nikae tu namwangalia. Wewe mwenyewe unaona kama unalea, lakini mtoto yule anaje? Unamkaribia nani? Wewe unamkaribia nani? Na kuja unakaribia nani wewe? Mjinga ni? Basi naomba unisamehe baba kidawa. Mimi nimekosa. Maana kila ninachokisema mimi naonekana mbaya. Kila ninachokisema mimi naonekana mbaya. Mimi naomba unisamehe. Tumwache afanye hivyo anavyotaka yeye. Tumwache. Mimi mpaka kumtelekea ispeni. Na ilikuwa nakwambia sana kiasi kwa nini? Basi ameisha. Ameisha nini? Basi ameisha. Ah, ondoka hapo usinichefue. Toka. Twende huko. Saizi. Salama. Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Naenda kumtafuta mama Kikangi. Mama Kikangi? Ndiyo. Ah. Unajua mimi nimekuona muda mrefu sana. Na kuona kabisa unahangaika. Yaani ni mtu ambaye una matatizo. Mama Kikangi wa nini? Yaani mimi hapa nimetokea mjini. Nimekuja huku kijijini kwa ajili ya kumtafuta Kangi. Simekuja pale nimekutana na babake. Asiweze kunifukuza nini? Babake mzee Korongo. Huyo mzee Korongo, basi mimi ndo nikaamua nitokee hapa labda nimtafute mama yake Kangi, labda nitapata hisani labda kuhifadhiwa pale wakina Kangi nikae. Maskini we. Sasa labda nikwambie kitu. Unajua sio kila binadamu ana moyo wa utu. Waweza kumuona mtu ana sura nzuri lakini ana moyo mgumu kama jiwe. Mimi maskini ya Mungu, kijana wa watu unavyoniona. Aka! Sina hata matatizo. Na nipo kwa ajili ya kusaidia wewe. Simena vizuri. Sababu sasa hivi kijiji kimeharibika. Kuna vijana ambao akili zao mbovu. Waweza kukufanyia kitu kibaya bure. Simena vizuri. Kwa hiyo utanisaidia kumtafuta mama Kikangi au? Ah, sababu unarudia mama mimi kusaidia mama Kikangi, mama Kikangi mimi ananihusuru. Ni kama utaki basi baende kwenda na shughuli zangu bwana. Basi nikubali. Sababu mimi nipo kwa sababu yako. Unaona bwana? Mimi ninavyokuona unatembea hivi, unaweza kuna watu sasa hivi watu akili zao zimeharibika hapa kijijini. Watu wana akili nzuri. Waza kufanya mambo mabaya bure. Mimi kaka watu haka. Mimi mstaarabu. Mimi mtanashati. Nataka nikusaidie ili mradi utulie, ujue kitu gani cha kufanya hii dunia. Simelea vizuri. Sasa kwa hiyo inabidi sasa hivi twende nyumbani. Sawa. Mimi sikai mbali kutoka nao.
na kaapo kwa mzee Mzole. Baada kutoka kwa mzee Mzole hapo nyumba ya pili atakuja. Mimi nitakani. Wewe ndio shaka kabisa. Ah, yaani. Yaani siku zote kwenye maisha waone watu wanatembea hivi hapa duniani. Sio atakuwa ameenda hapa. Simu haipatikani. Nyumbani hayupo. Atakuwa kaenda kuzuria wapi? Mbwa sangi nikafungua mlango wa kitanda. Mimi naishi hapa sina mke na wala sijaoa. Mimi ni msela tu, nipo single. Nimeva vizuri. Na wala sitegemei kuwa na mpenzi, na wala sitegemei kuwa na mchumba, na wala sitarajii mawazo hata lengo hilo mimi sina. Ina maana utakunambia umri wote huo wewe una mke wala mchumba? Hii ni kweli, sina mke wala mchumba. Kiukweli unajua unaweza ukamchukua mtu lakini akawa hana malengo. Mimi namhitaji mtu mwenye malengo. Na ndio maana wewe nimekuchukua kule nikakuleta hapa. Ili mradi kama tutakaa tukiongea tukielewana tufanye maisha. Sijui mnielewa vizuri. Basi sawa. Kwa hiyo kuwa huru. Ehe, kwa hiyo mimi nilichokupendea wewe kwamba tukae na najua wewe mwenyewe bado upo katika matatizo fulani, tuyapange, basi yapangike, tujue ni jinsi gani ya kupanga maisha. Au sawa bwana? Kwa hiyo kipande ninategemea kipande chenyewe kina kingapi? Lakini yeka ni shilingi 15,000. Lakini kuna kipande shilingi 10,000 hadi shilingi 5,000. Kwa hiyo tegemea wewe mwenyewe nguvu yako utakavyoweza kulima na nguvu yako ndivyo itakavyokuwa hivyo na hela yako utalipwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea una nguvu ya kiasi gani na hilo shamba lina ukubwa gani. Hivi subiri. Hivi mimi nileta hapa kwa ajili ya kununua kiwanja au ulikuwa na miadi naye huyu mdada toka huko ulipokutana naye unataka kununua? Wewe uishi hapo hapo. Ah, wewe si nimekuchukua kwa nikusaidie kibarua, sio nataka kibarua cha kulima wewe au? Mimi. Sasa kumbe nani? Naongea na Ngedere hapo. Devi, vipi wewe? Nini? Shenzi moja. Hivi unafikiri upumbavu uko naongea hapa mimi kwa siasiki? Endelea. Ulipoanza yamalizie. Wewe nani? Mgeni. Dada samani. Mimi nilikuta nimekuta kwanza neno la kuniita dada. Mimi na yeye tumeshia mama. Basi mwanamke mwenzangu samani. Kwa hiyo wajua mimi hapa nashinda kulima. Nikamwambia kule vibarua vinapatikana. Usione nimenyamaza kimya nafurahia ujinga wako. Mimi na ulikuwa tumtana huko. Nimekuta anapanga matofali kanita dada vipi? Na mimi nina matatizo, usione hivi. Kana wewe matatizo yako utanisaidia nijikoke hapa ndani siku mbili tatu. Nijue nafanya nini. Hata nashangaa mnakuja anakuja anaanza kuniambia masuala ya viwanja, sijui nini. Wakati mimi hapa kijijini kwenye mimi mgeni. Wewe vipi wewe? Wewe umekuja kupata kazi ya kiwanja hapa? Mimi. Wewe umepata kibarua cha kulima? Mimi nimepata kiwanja. Ndio maana hata wewe unataka kulima, wewe shida yako ilikuwa kupata kibarua cha kulima hapa. Wewe vipi? Mimi unanijua mimi wewe vipi wewe? Fanya uondoke. Kaga na Mbariga. Lakini sasa aende wapi? Aende wapi wewe? Wewe rudi hapa. Watakugombanisha watu bila sababu hapa. Wewe vipi wewe? Wewe niangalie mimi huku yule nani? Eh? Yule nani? Yule mpita njia. Mpita njia. Eh. Wewe ante mimi. Lakini ni binadamu. Binadamu yeye vipi? Anaenda sasa uje ana matatizo yule. Afu wewe. Eh. Unakuja. Sasa unakuja bila taarifa, bila kunipigia simu, unakuja kuja tu. Nije na taarifa hapa nimekuwa kusema nakuja labda tuna miadi. Kwanza mimi wewe mimi mtu wako. Nije hapa kwa taarifa kitu gani? Au kwa vile ujinga unaofanya? Mimi ndo tena ndo naogopa ili nikija na taarifa uyejua yako ukapeleke polini. Nishakukuta.
Wewe msinyanje unanichukuliaje? Nina kuchukulia poa. Nakupenda. Yaani leo nimejiandaje kukupa laa zote mtoto wa Kimakonde. Unakuja na kuzaa na bananga. Kwa hiyo leo ndio itakunigia burudani. Ndio shaya bananga sina. Sasa basi ingie ndani, tuingie ndani mama mtu basi jamani. Ingie ndani. Naribia sisi. Yaani nimekuja hapa umeabananga na umeakoroga utaisha kula kwa macho. Kite. Kite. Kite kama bila kula janga. Kite. Kite ndio kana kula nyewe. Thank you.